Sasa wakati hiyo wana hey, sema toboa toboa. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Ah, sorry, nizimaza simeni nani? Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu we mwenyewe unatuongelesha kama wajinga. Hiyo ni mamba ya conmanship. Siasa ni maisha, tunajua hivyo, situ ni kweli. Na sisi kama Wakenya tumezoea kuwa na uchaguzi, uchaguzi unakuja, unaisha. Kenya inahama. Kuna mmoja wetu hapa atahama baada ya uchaguzi, ati ameenda pahali ingine kwa sababu kumekuwa uchaguzi. Si zote tumezoea. Tunaamka asubuhi, tunaingia kwa line, tunapiga kura, tunaenda kugojea matokeo, na dunia inaendelea. Kuna mtu anahama. Hata mimi, hata kama niko rais, taenda kupiga yangu kura, niende nyumbani, niamuke, ule ameshinda nimpatie sukuma kazi mbele bana, mimi niende kwe, kwani? Sini namna hiyo. Hakuna mmoja wetu anahama hapa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau. Siasa ya vitisho. Siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi? Mutakula hasira? Mutakula hiyo makelele hiyo yote? Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, sitaki kutaja jina, kiongozi mzima anasimama anasema, angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wamengoa poti bandari, imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa toboa. Munaelewa jameni? Jameni, kweli naweza nibebe hiyo bahari nilete hapa Naivasha? Ama kuna moja wenu wako na uwezo? Labda Mungu peke yake, Mungu peke yake ndio wako na uwezo wa kusafirisha hiyo bahari yote ailete Naivasha. Hamna mwingine, sio binadamu, sio rais, hata uwe na nini, uwezi. Tulilete hiyo reli ndio tuwezeshe wawekezaji ambao zamani hawange kuja kuwekeza sehemu zingine, kwa sababu walikuwa wanasema, tukienda huko tutengeneze vitu vyetu, tutazisafirisha namna gani? So kitu cha kwanza tukasema, hii ni reli. Si ni kweli? Ndio mwekezaji akija aseme, kuna njia ya kusafirisha mzigo. Kitu cha pili ni umeme. Kuna umeme huko mnatupeleka ama hakuna? Hakuna dunia ingine Kenya hii ambayo iko na umeme kushinda nyinyi wakaaji wa area hii. Nyinyi ndio mko na umeme. Over karibu 1000 megawatts ambaye inatumika katika kila kona ya Kenya, kila kijiji ya Kenya inatoka hapa hapa. Si hiyo ndio wawekezaji wanatafuta, ndio waweze kupawa viwanda vyao? Kweli ama sio kweli? Swali ya tatu wanauliza, kuna maji? Si maji ndio haya tumelete? Si tumefanya haya yote? Si sasa tuko na wawekezaji? Si kazi imepatikana? Hakuna mtu amefutwa Mombasa ati kwa sababu ya hii kazi. In fact, wakianza kulingana na vile wametuambia na mipango yao, nchi ya Kenya kila mwaka itakuwa ikigenerate zaidi ya nusu bilioni dola, sio shilingi, dola
Alright? Watakuwa wakisafirisha karibu kila siku kupeleka Mombasa, ndio wenzetu wa Mombasa pia wafaidike. Ile containers zitakuwa zikitoka hapa, kwani zitakuwa zinapitia wapi? Si hiyo ni kazi tumepatia wenzetu wa Mombasa? Eh? Watu wa Naivasha wamefaidika, watu wa Mombasa wamefaidika. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana mchana. Mchana mchana na amekuwa ndani ya serikali. Ah sorry, nimesema simen nani? Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Wale wa Masai wanaishi hapa, Wakikuyu wanaishi hapa, Waturukana wanaishi hapa, Wakalenjin wanaishi hapa. Zile jamii zinaishi hapa hazina haki pia ya kuinuliwa maisha yao? Si mko na haki ya kuinuliwa maisha yenu? Si nyinyi ni kama Wakenya wengine jameni? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Eh? Tuache siasa ya kudanganya Wakenya. Tuache siasa ya kugawanya Wakenya. Wakati huu ambapo tunaongea na tunafanya hii, tunafanya hapa Mombasa, Dongo Kundu, tunatengeneza barabara ya kuunganisha Dongo Kundu na ndio pia tuwe na special economic zone kama hii iko hapa, iwe pia Mombasa. Alright? Na hiyo ni kazi ambaye inaendelea. Leo hii tunajaribu kutengeneza na kuunda special economic zone upande ya Nyanza. Leo hii tunajaribu kutengeneza zingine upande wa Nairobi na huko upande ya Murang'a, ndio wananchi wa huko wapate kazi. Yeah? Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu wewe mwenyewe unatuongelesha kama wajinga. Eh? Si tumesoma? Si tunaelewa jameni? I'm sorry saa ingine kusema kwa sababu, lakini ukweli ni ukweli. Sasa ni ukweli mjane. Eh? Ama ni namna gani? Hiyo maji. Na ndio nasema kwa sababu siasa haki yake, siasa ni maendeleo. Eh? Leo hiyo tumelete maji imefika hapa. Nimeongea na wazee wengine hapa. Pahali tulienda kwanza pale Maimahiu. Na wakasema, sasa tumeona hii, hii ni mzuri, tunapenda hii reli. Lakini hii barabara yetu, ya? Tunataka iwekwe lami, ndio watu waweze kuungana hapa, tuingie, tuweze tukaingia barabara ya Naivasha kwenda Nairobi, na anakwenda Nakuru. Mimi nikamwambia, hiyo ni haki yenu. Na nikamwambia mbele ya mwaka huu uishe, hiyo barabara itakuwa imekwisha na tumenia, hiyo itafanya. Wakanisimamisha hapo, wakasema basi, hiyo ni sawa, tumefurahia, asante. Lakini hii town yetu ya Maimahiu hatuna maji. Nikamwambia ile maji ambayo tumetoa kule Naivasha ifike hapa, tutahakikisha tumeweka mfereji wa maji ufike Maimahiu, hata nyinyi mkunywe hiyo maji. Nikafika hapa, nikakuta viongozi marafiki wangu wa Masai, wakasema asanti, ewe, hii ni project mzuri sana na itatusaidia vijana wetu wapate kazi. Lakini hii maji jameni, si uvute tu ifike hapa Suswa? Mimi nikamwambia ndio, tutavuta ifike Suswa kwa sababu maji ni yenu pia, ama ni namna gani jameni? Na tunataka kila mtu afurahie na kila mtu awe na bahati ya kukula matunda ambaye ndio ya nchi yenu, ama ni namna gani wenzangu? Na hiyo ndio siasa ya maendeleo, sio siasa ya porojo. Unakuja huku unadanganya huyu, eh? Ukikuja hapa unasema oh, unajua nyinyi mahasala, sisi tuko huko, eh? Hapana, sijasema hiyo, tunaenda huko, eh? Alafu unaenda Mombasa unawaambia unajua hii, wale kule, wale unajua wale kule walipeleka kwa sababu ni wakina fulani wako huko. Mimi ile naongea mbele yenu hapa,
Nikienda Mombasa nitaongea hiyo hiyo. Mimi sina ulimi mbili kama nyoka. Yale nawaambia ndio nitasema Mombasa, kwa sababu haja yangu ni kila Mkenya pahali popote alipo awe anajua ya kwamba serikali ni yake. Lakini sio kudanganya huyu, alafu naenda kudanganya huyu, alafu huyu naenda kumuambia story ingine, huyu story ingine. Ah, hiyo ni mamba ya conmanship. Ama ni namna gani jameni? Ukienda hapo unasema hii.